Shout out to Nyandarua. Bado tuko Nyandarua na bado tunatafuta talent. Uko hapo, you can sing, you can dance. I mean, any talent. It's high time ukuje hapa Nyandarua Talent Search and tukupate, si ndio? And sasa leo tuko na a little bit many things to bring out to you. We have so many people who have come out. Na I am joined here with a little lovely girl. Na nataka atuambie jina yake, ana expect nini, atuambie what she does, si ndio? So sasa, unaitwa Seline Wangare. Seline Wangare, hey, jina nzuri. Kama wewe tu, si ndio? So, leo unatufanyia nini? Kudance. Sasa uli discover lini unajua kudance? Nilienda ka training. Nikafunzwa. Nikaona naweza na naweza kuwa dance. So, ulikuwa unaenda training. Wow, it's good that at your young age, shajua what you're good at. Yes. Na ni vizuri juu itakupeleka fast, ndio? Sasa, Seline, nataka uonyeshe watu tu kidogo kenye unaweza fanya, ndio? Uonyeshe a little bit of moves. Sindio, hata kama utanifunza tuonyeshe, lakini jijuini yako nataka tu wakuone. Sindio? Aye, do something. Sawa Seline. Eh, mimi hiyo nikijaribu nita sijui nitafanya nini but we hiyo ni talent. Very good. Ndio. Sasa niambie Seline. Una expect nini kwa event? Unaona nini ki happen juu umefika hapa? Unaona kishinda? Wewe ndio unachukua trophy ya dancers. Hakuna mtu anakuweza. Sindio? Sasa utaambiaje watu wenye wako huko nje na hawajafika, age mates wako, utawaambia nini? Wakuja wajaribu. Hujui penye utapeleka, sindio? Miss Seline, I wish you all the best. Thank you. And I can't wait to see you out there ukifanya your things, sindio? Yeah. All the best. Thank you. Bye.